إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يقول الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذني الله وإياكم أحبتي في الله يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم وقال تعالى فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وقال صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام البخاري ومسلم عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك إلى آخر الحديث أوصيكم أحبتي في الله أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فإن بتقوى الله توجب الخلود بدار النعيم مبادكم شكر الله سبحانه وتعالى لكم تكيا زيادة رحمة مغفرة تموت محمد صلى الله عليه وسلم إكاد سمع آية كذا أمباز نهوس ربوبية الله سبحانه وتعالى زنزوسيانا نأبوك الله سبحانه وتعالى ووتنادي وومباجي upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba na katika kusimamia majukumu ya viumbe wake. Lakini kabla yote nawahusia na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surat al-Imran yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Allah anasema yeye Mwenyezi Mungu ni yule ambaye aliyewaumba nyie katika viumba vya uzazi wa mama zenu jinsi alivyotaka kuwaumba. Huwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala alladhi ni yule ambaye khalaqakum aliyewaumba nyie wanadamu fil arham
ndani ya vyumba vya uzazi, kawaumba nyie ndani ya vyumba vya uzazi, wa nafza mamezen kaifa yasha, jinsi alivyotaka katika kuumba. Wa huwa al-azizu, naye ni mshindi wa kila kitu, Allah subhanahu wa ta'ala. Al-hakim, kisha ni mwenye hikma, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini anasema hivyo? Innahu khalaqa al-insan, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala akamumba mwanadamu. Walam yatrukuhu hamala, na wala hakumwacha hivi hivi. Bal arsala ilayna, bal arsala ilayhi rasula, bali Allah subhanahu wa ta'ala katuma kwa huyu mwanadamu mjumbe amueleze kwamba yeye yupo aliyemuumba, na kamuumba kwa malengo, ipo sababu ya kumumbia. Na huyo mtume akafika, alivyofika kwa mwanadamu huyu akamwelezea kila njia ambayo itakayo msevo katika ulimwengu wake, na katika na njia ambayo itakayomuokoa na safari yake ya kesho akhera, yote akamwambia. Lam yatrukuhu hamala, hakumwacha hivi hivi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema sehemu nyingi ambayo anaelezea kwamba yeye ndiye kamuumba mwanadamu huyu bila ya ushirikiano wa yoyote. Nimpweka Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyanzur al-insan, mwanadamu naangalie, mimma khuliqa, kile alichoumbiwa. Aangalie kitu gani kaumbwa nacho. Yaani mwanadamu aangalie kaumbwa na nini. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuelezea alichomumbia mwanadamu. Akasema khuliqa min ma'in dafiq, kaumbwa kutokamana na maji yaliyotemwa. Maana manii ndiyo anayokusudia. Adam alayhi salatu wasalam, inafahamika nabiyullahi Adam alayhi salatu wasalam khalaqahu min turab, kwamba kamuumba kutokamana na udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha akamwambia Adam kuwa sasa, na akawa kama alivyomkusudia. Lakini abanai, yani wana Adam, watoto wa Adam wameumbwa na maji, maji ambayo yanakuja kwa jamaa, kwa mwanamme na mwanamke, ukutana kwa mwanamme na mwanamke, ndio kale kale tu mwanadamu, kwa maji ambayo ni maji ambayo hukubali yani ukawa nayo kwa muda, maji ambayo wewe mwenyewe unayaona unayaonea kinyaa kichefuchefu, unaona taabu kwamba kuwa nayo maji ambayo Muumba mwanadamu kamuumba nayo. Lakini yeye kwake kayakirimu maji yale ambayo alimtengenezea mwanadamu huyo, ambaye leo anayefanya anayotaka kulifanya. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea, asema haya maji yakhruju min baini sulbi wattaraib, kamuumba na maji ambayo yanatoka kati ya uti wa mgongo na kwenye viungo. Maji hayo aliyeumbiwa ni maji yanayotoka katika uti wa mgongo na viungo vya mwanadamu. Haya ni maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kiufupi anaelezea juu ya kumuumba huyu mwanadamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaleta tangazo kwa wote. Kwa wote Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nnasu, fi surat al-Baqara, enyi watu, i'budu rabbakum alladhi, enyi watu mwabuduni bwana wenu ambaye, mwabuduni bwana wenu ambaye khalaqakum, kawaumba bwana wenu aliyewaumba. Mwabuduni bwana wenu ambaye aliyewaumba, msithubutu kumwabudu mwingine. Na ndio lengo la kuumba huyu mwanadamu, anaanza nalo lengo aliyemwambia mwanadamu, ndio anaanza nalo katika aya hii. Na aya hii ni inaelezea vile vile, inaelezea upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba, wamfahamisha mwanadamu kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mpweke kwa katika kuumba. Na mwanadamu akishaelewa hivyo, akishafahamu hilo, basi anatakiwa amwabudu yule aliyemuumba peke yake, amwabudu yeye peke yake. Bimaana tauhidu rububiyati dalilun ala tauhidu luluhiya, upweke wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wa kuumba ni ushahidi wa upweke wake katika ibada. Bimaana kama ukitambua, ukijua kwamba mimi nimeumbwa na Mungu mmoja, na katika kuniumba kwake hakushirikiana na yoyote,
Ukijua hilo na ukakiri hivyo, basi hutakiwi tena uingie kwenye michakato ya ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukamshirikisha Mungu katika michakato hiyo. Nasema hivyo kwa sababu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anaelezea ibadat, anwaa al-ibada, tofauti na mimi na wewe tunavyofahamu kwamba kuabudu ni kuswali tu. Wengi wetu tunafahamu hivi, yani mtu anajua kwamba kuswali tu ndio kuabudu, lakini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali والافعال ظاهره وباطنه. ابن تيميه انسان رحمه الله انسان عباده مجينا لليقصانيا yote anayo yale yote anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia katika maneno na vitendo vya dhahiri na vilivyofichika. Maana ibada, ibada ni jina, ni jina lililokusanya vitu ambavyo anavyovipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kudhiridhia katika maneno. Bi maana unaweza ukamwabudu Mungu wako kwa maneno, maneno mazuri. Ibada, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut, anayemwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho azungumze maneno ya khairi anayoyapenda Mola wake na kuyaridhia Mola wake, au na nyamazi. Haina haja ya kuropoka ropoka tu na kuongea ongea tu maneno yasiokuwa na maana. Utajikuta umwabudu shetani ambaye umekatazwa, alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin, sikuweka ahadi kwenu wanadamu, sikuchukua ahadi ya kwamba nyie msimwabudu shetani. Haikuwepo ahadi ya hiyo hiyo kwamba nyie kutomwabudu shetani, kwa sababu yeye kwenu ni adui wazi wazi. Msimwabudu kwa maneno, msimwabudu na kwa vitendo pia, msimwabudu shetani. Mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yenu na yawe ni maneno ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hata vitendo vyenu pia na viwe ni vitendo, ni vitendo vya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akasema Ibn Taymiyyah, anasema kileta taarifu ya ibada, asema ismun al-ibadatu ismun, ibada ni jina jami'u likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, liliyokusanya yote anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia, min al-aqwali, katika vitendo, yani katika maneno, wal af'al, na katika matendo, dhahiratun wa batin, haijalishi maneno hayo na vitendo hivyo vifanywe kwa dhahir au vifanywe kwa siri, yote yakiwa ni yale ambayo anayoyapenda Allah na yakiwa ni yale ni maneno ni vitu ambavyo vinavyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Uelewe wa mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala sasa kwa haya, iwe ni kuna ikhlas ndani yake, iwe huwa yatamkwa kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa kushirikishwa na yoyote, na iwe ni kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa kuridhishwa mtu kiumbe yoyote. Na hili ndio lengo haswa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumumba huyu mwanadamu. Khalaqahu liwahiduhu, kamumba mwanadamu ili ampwekeshe katika ibada, ampwekeshe sio kuabudu tu, kuabudu kila yule anayefanya ibada anajua anaabudu Mwenyezi Mungu. Hata wenzetu hao wengine wanasema sisi tuende kuabudu, na mwingine waingia kwenye matambiko yake, kwenye mambo mila zake, sema mimi nafanya ibada, na anaona kiacha mambo yale hata haribikiwa kila mtu ni vile. Lakini kumbe ibada ni kwamba, yani ni kitendo cha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ushahidi Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu ay illa liyuwahhiduni, sikumumba mwanadamu na jini kwa lengo lingine isipokuwa nimemumba kwa anipwekeshe mie katika ibada. Ana mwanadamu akianza kufanya ibada basi ampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake hiyo, yoyote itakayokuwa ibada hiyo, iwe ni swala, aswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya kutaka sifa, si kwa ajili ya kutaka aonekane na watu waone kwamba yeye ni mswaligi sana, hapana. Na kama ni maombi ndio hivyo hivyo, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, asiombe mizimu, asiombe mitume. Kwanza ndio
katika viumbe bora zaidi ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni khairu khalqillah. Lakini al-ibadatu haqqullah, ibada ni haki ya nani? Ya Allah. Wa du'a'u hiya al-ibada, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema mtume wa Mwenyezi Mungu rahma na amani ziwe juu yake mwenyewe, anasema maombi ndio ibada. Sasa maombi kama ndio ibada, mimi na wewe hatupaswi kumomba mtume, pamoja na ni khairu khalqillah, hatupaswi kumomba mtume. Tukimomba mtume tutakuwa miongoni mwa wale waliomomba Isa, na tunafahamu vizuri bila kuingia huko na kule, tunafahamu vizuri amomba Isa ni nani, twajua. Sasa na mimi na wewe tukimomba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunazungumza hivi kwa ubaya, ndio Uislamu wenyewe aloutangaza mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini si kwa maombi tu. Maombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema, waqala rabbukum ud'uuni astajib lakum, anasema bwana wenu muumba mlezi, bwana wenu aliyewaumba nyie akiwa peke yake na anayeyasimamia majukumu yenu peke yake bila ushirikiano wowote, anasema niombeni mimi, ud'uuni, niombeni mimi astajib lakum, na mimi nitafanyaje? Nitaitikia maombi yenu, au niiteni ya Rabb ya Rahman kwa majina yake, muombe Mwenyezi Mungu, mwite Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ataitikia wito wako, unachotaka atakupa. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utakapokuja na mfumo wa kumwomba kiumbe, ima binadamu au malaika wa Allah, ambao wao ni wa karibu sana, wako karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukawaomba, wale ni viumbe na ibada si haki yao, ibada ni haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawaomba, bila shaka utakuwa umeingia hatarini. Imani Uislamu wako sasa waanza kuutupa na unakutengukia kama unavyotenguka udhu. Udhu wamtenguka mtu. Kuna vitu vingi ambavyo binadamu vikimtokezea huwa akiwa na udhu, udhu wake unatenguka. Basi na Uislamu ndivyo unavyotenguka kwa vitu hivi ambavyo tunavyozizungumzia. Tukivinyamazia hivi itakuwa haina haja ya kuvizungumzia vingine. Kwa sababu kwanza mtu ajiweke kwenye standard katika Uislamu, ndio afanye yale yanayotakikana katika Uislamu. Lakini Uislamu uchezee Uislamu, alafu uje kuswali alafu ijulikane. Kama dada yangu mmoja usiku alikuwa nilikuwa naongea naye Amerika, anasema kuna bwana mmoja kanaambia mimi napenda yani kuwa pamoja na Waislamu na kuswali kama hivyo, niende msikitini. Anasema nikamwambia walikuwa kazi kwenye kampuni moja wanafanya kazi, akamwambia twende basi kama ni hivyo. Haya, angalia wewe dada naye alivyopagawa naye. Akamchukua yule mtu kweli, akaongozana msikitini mmoja kwa moja. Anamuuliza sasa yule bwana, anamuuliza dada, nifanye nini? Akamwambia nenda pale katawali tuswali. Wewe mimi naingia kule kwa wanawake, wewe naingia hapa basi. Yule bwana kaenda pale katawali, kaja akaangalia watu wanafua na inama na kuinuka, naye akainama kuinuka basi. Hey, namwambia sahaba tena kashikiwa na nani? Nani kamsilimisha? Wewe mtu anasilimishwa kwanza, anaambia kama nenda kafanye. Si hivyo. Unaona eh? Walivyochukua na kwa watu wao ni watu mabumbumbu, mahoheha. Yaani mbeba mwenziwe na alobebwa wote yani basi. Lakini alhamdulillah baadaye ile bwana akaongea na watu wa ndani pale baada ya masifu. Alikuwa anaenda hivyo hivyo. Yeye hana shahada kwenda kufali tu basi. Hajasilimishwa basi anakwenda kufali. Lakini baadaye alipofahamika au akamsilimisha. Unaona, namwambia basi sasa kazi ndio imefanyika, lakini wewe ulikosea kwanza. Sasa ukimwona mtu kama hivyo, kwanza mkabidhi watu wamsilimishe, wamsikie shahada tena, alafu ndio waanze kufali. Kwa kwanza mtu kwanza anatakiwa aulinde Uislamu kwanza, ya aweze kuyaendea yale yanayotakikana katika Uislamu. Lakini ukiingia kwenye yale ambayo yanatakikana na Uislamu, iko tayari Uislamu wako umechezea, kwa maana wewe ni wa kuombaomba viumbe, mara mitume, mara mashehe, mara mizimu. Mimi hadi majini wanaomba. Hao watu kina mama zetu hawa kupatwa na shetani hawa. Alafu mashetani hata wakati wa mtume alikuwa akiwapata wanawake na mama, lakini alikuwa akiwasomea ruqya, visomo vya aina mbalimbali, akiwaadhibu, akimkaba simba, ukhruja adu wallah, toka wewe adu wa Mwenyezi Mungu, akiwachapa wakitoka. Lakini leo ndivyo wanavyofanya hao watu wote. Hapana, wapelekwa kwa mganga wa kienyeji. Haya, akaenda kupigwa ngoma, zikachezwa ngoma hapo, alafu shetani akaja juu, akaanza kutaja yale aliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu, yote anayataka apewe na wala mtu. Mwenyezi Mungu asema nimeharamisha, nimeharamisha, inama harama alaikum almaytata, si vinginevyo vimeharamishwa kwenu, mizoga imeharamishwa kwenu, yani wanyama waliokufa bila ya kuchinjwa kwa bismillah ni haramu kwenu. Mwenyezi Mungu ndivyo anavyosema, wadama na damu kumimi, yani kuchukua damu ya mnyama alafu ukanywa ni haramu.
lakini mwanamama anapandisha shetani apelekwa kwa mganga, mganga ampigia gita na ngoma, akapandisha akasema mwanamama yule akasema mimi nataka damu ile ile aliyokataza Mola wako wewe na mimi, alikataza mimi nataka sasa kwa ajili yangu na nakunywa, na watu wakawa wanaangalia. Sasa hii ni hilaki, vitu kama hivi ndivyo ninavyotaka kufanya kuongelewa. Situzungumzie tu kuhusu masala swala, huyu ni mzungumzia swala, unamwambia masala ya udhu, Uislamu anao ni hana na kwa hatari kuabudiwa mpaka majini mizimu. Haya, waganga hasa wachungi sana. Uganga sio mbaya, ni udoka kwa lugha nyingine. Mganga, doka ni lugha moja. Lakini nenda kisheria, ukienda kisheria utapata thawabu. Kwa Mwenyezi Mungu umemnusuru, umemsaidia mtu. Lakini ukikosea, ukaanza kuomba viumbe, ukategemea viumbe katika uganga wako, unafeli. Inakuwa ni hatari. Msaidie mtu, usimdhuru mtu. Katika kumnyoa umemkuta mtu ni mgonjwa, muombe. Kama una mzizi wa kuweza kumtibu, kumsaidia, mpe. Yote haya ni jais bila ya, lakini ya kutaja jina la kiumbe pale, kachukue mzizi wako kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hii ni ya Mwenyezi Mungu na kaiweka katika ulimwengu kwa manufaa yetu sisi. Kwa hiyo inshallah Ta'ala, hivyo ndivyo tunatakiwa tuuchunge Uislamu wetu usije ukatuharibikia. Lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema ya ayuha nnasu, enyi watu, ibudu, mwabuduni bi maana mtumikieni rabbakum, bwana wenu mumba mlezi, alladhi khalaqakum, yule ambaye aliyewaumba, walladhina min qablikum, lakini muelewe hakuwaumba nyie peke yenu, kawaumba nyie na waliokuwa kabla yenu pia, kina Adam na wengine wote, yule aliyewaumba nyie na wale waliotangulia kabla yenu, muabuduni huyu. Ewahiduhum, fakasheni katika ibada, laallakum, huenda mkiwa hivyo, huenda tatakuwa na mkaepukana na mengi, Mwenyezi Mungu mkawa wacha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa amani na salama kubwa. Lengo kwa hiyo hapa tunapata kwenye aya, lengo la Allah kumuumba mwanadamu ni mwanadamu amwabudu Allah, ampwekeshe Allah katika ibada. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa ba'd. الحديث فيما رواه البخاري ومسلم عن عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حديثي اليوبوكليو انا الامام البخاري ومسلم انا حديثي انطوكا مع باباكي عبد الرحمن امباي ني عبد الله بن مسعود رضي الله عنه صحابه مكونغوي هو صحابه aliambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqra alayya alquran, nisomee Qur'an. Akamwambia nikusomee na imeshuka kwako ya Rasulullah. Akamwambia napenda mimi nikae mwanangu awe anasoma, basi mimi nasikiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kusomewa Qur'an tofauti na sisi, hasomei basi yeye mwenyewe akabeba mashetani 100 na majini hadi wanamzuia hata katika ibadati. Yaani kwenda kwa kuswali, kuswali wanamzuia, mpaka kwenye mambo ya khair wanamzuia, kumuongoza katika shari. Hamadui ndio ndio wakweka ukiwa. Lakini Qur'ani ni kinga. Qur'ani ni kinga. Qur'ani ina manufaa makubwa, sio tu. Qur'ani ni dawa. Ni dawa ya hali mbili. Ni dawa ya moyo. Ni dawa ya kutuliza hata mawenge yako. Mawenge kichaa chako, anakuuliza utulia kwa Qur'ani. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Anasema Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa kutajwa Mwenyezi Mungu kwa Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo utuliza. Ukawa sasa wewe unamfikiria Allah na kukimbilia katika khairat. Sasa wewe Qur'ani ukaifanya wewe ni mgomvi wako. Wewe mgomvi wako ukaifanya Qur'ani. Huko sahibiana naye. Na riwaya zinakuja mpaka siku ya kiyama, kesho uwanjani pale. Itakuja Qur'ani ikustaki na kutakuja Qur'ani kutetea. Nakuja asema huyu ni mtu wangu, kasimamishwa nini hapo? Wewe anaambiwa ninatoka naye. Qur'ani nakuchukua moja kwa moja kuponi unapotaka mnakwenda. Sasa anazijua sehemu nzuri zile anakupeleka Firdausi al-Aala. Anakupeleka. Ingine nakuja sema huyu mimi simjui, sitambue kabisa. Ni hiyo Qur'an. Kwa sababu ni pale ambapo ulikuwa hujui na ilikuwa haijui kesho. Na unaifahamu hapo ulikuwa umezikamana nayo mara zote kwa Qur'an, kesho inakuwa mtetezi wako. Zote ni hadithi ambazo zimekuja juu ya Qur'an Karim. Kwa hiyo inshallah Ta'ala, shetani huyu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa akisoma Qur'an. Riwaya ni nyingi zimekuja, hadithi ni nyingi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, anayetaka kuisoma Qur'ani kama alivyoisoma kwangu Jibril, amsikilize Abdullah ibn Mas'ud.
alikuwa na sauti, yani Qur'an sauti nzuri, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amri yake alisema azayyinu alqur'ana bi afwatikum, ipambeni Qur'ani. Kwa nini? Kwa sauti yenu. Ukisoma Qur'ani soma kwa sauti nzuri. Ndipo anasema huyu basi alimsifu sana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud kama hivyo anasema kwamba aliambiwa na Mtume nisomee, akamwambia wewe umeshughulika kwako, bora anambia mimi nisomee, akamwambia mimi napenda hivi asome mwenzangu na mimi nisikilize. Acha hiyo, Abdullah ibn Mas'ud walikuwa na safari na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakuta mitende fulani, akauliza nani apande kwenye atushushie tende tupate kula hapo. Abdullah mara Mtume hajamaliza kuombea, Abdullah yupo katikati ya mtende, huyo alikuwa ni mwepesi, alikuwa ni watu wale ene bimbili timu wafuki hivyo, alikuwa ni mtu wa hivi, lakini mtu mwenye kheri nyingi. Sasa walipokuwa wanapanda mtende ule, wakawa wanacheka masahaba chini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mguu wa Abdullah ibn Mas'ud mnaucheka kwa uwepesi ni mzito zaidi ya mlima wa Uhud siku ya kiyama mkoje mzani. Ndivyo anasema, ni watu ambao ni sahaba mkongwe huyu, ndiye anahadithia hadithia, anasema hadathana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema ametusimulia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, huwa sadiqul masduq, anamsifu kwanza kweli, wao kweli ni mkweli wa kusadikiwa. Kama kuna mtu wa kusadikiwa, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aula zaidi kusadikiwa. Alisema inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu, limekusanywa umbo lake, limekusanywa umbo la mmoja wenu, limekusanywa fi batni ummihi, tumboni mwa mama yake, 40 yawma nutfa, siku 40 ikiwa ni mani, nutfa ni mani, shahawa au tuseme kwa lugha ya Kiswahili, basi zaidi hapa siongee tena, shahawa au mani au maji, yani siku 40 mwezi mmoja na siku 10 ni maji tu ya kawaida, lakini yabadilika badilika, mama anapata taabu, mama ana mara anakuwa anachovu, anachoka, mama anataka maembe magwadu, maembe makali, mama anataka maudongo udongo, mama shida eh, yani unamsumbua sumbua mama yake kwa yale maji tu, mara ugeuka geuka, mara hivi huchacha kama vile ngano ilivyo hamira, maji yale yanakuwa kwa siku ngapi? 40. Anaelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni sayansi ya kimaumbile ya mwanadamu. Hapo zaonekana Waislamu wao hawajui sayansi, hawajui masomo haya. Masomo yote haya mnapata huko. Na mkiteleza huko na kule mtafeli. Msipoisoma Qur'ani, mtakuwa mfaulu mitihani sio zenu. Haya, someni Qur'ani kama alivyokuwa alikuwa anafanya mwalimu wenu Sheikh Hassan, akiwatafutia mwalimu mkasoma asubuhi, ile ilikuwa ni kheri, sababu ina ile inafagia akili. Kwanza akili kukaa sawa, ili masomo mengine yakija, basi na mnakuwa mnapokea vizuri. Umemtanguliza jambo lolote, ukimtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe utatoboa utafaulu. Na ukimweka Allah Subhanahu wa Ta'ala nyuma, basi utafeli katika lile lingine, ndivyo inapokuwa. Inshallah Ta'ala, hapa hii hadithi hatuimalizi, lakini atu ni kwamba tumegusa kwamba lengo hasa la khutba ni kwamba tunaonesha kwamba tauhidur rububiyyah dalilu, upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuumba na kusimamia majukumu yetu ni ushahidi kwetu sisi ya kwamba yeye ndiye peke yake ndiye anayeabudiwa. Tumwabudu mwingine ana kazi gani kwetu? Kafanya nini kwetu? Yeye ndiye katuumba? Hapana. Yeye ndiye anatuweza kutusaidia. Qur'ani kila ikizungumza baada ya aya kadhaa inakuja. Eh, kwa nini mnawaomba watu ambao hawawasaidii kitu mkiwaomba, na wala msipowaomba hawawadhuru na chochote? Kwa nini? Bimaana hao wote wanaomba kinyume cha Allah hawasaidii kitu wakiomba, na wasipoomba na hawadhuru mtu, hawamdhuru mtu. Kwa nini? Lakini Mwenyezi Mungu kipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usipomtumikia madhara yake utayaona, na ukimtumikia manufaa yake utayaona. Fi dunya wal akhirah. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo yani maana ya Qur'ani hii tuelewe kwamba kuna kitu fulani ambacho tuambiwa sisi tunatakiwa tukifahamu. Hasa kwa ndio hii, kwa sababu ni nguzo ya kwanza katika Uislamu, shahadati. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Nakiri na naapa kwamba hakuna mwingine, hakuna Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema la ilaha illa Allah au ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, neno unalozungumza nilo, bi maana waingia kwenye viapo. Kama ni kiapo, mimi nimefahamia wapi? Suratu Munafiqun. Mwanzo hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ittakhadhu aymanahum, wamejifanya viapo vyao, bi maana zile shahada wanazileta zile, wao waliapa kabisa kwamba hawatomtumikia mwingine isipokuwa Allah ndivyo alivyo. Lakini cha maajabu, yule mtu aliyeapa kwamba hatomwabudu mwingine, kugeuka tena akaabudu viumbe, anamtegemea kiumbe, wamuomba kiumbe, wafanya mambo yake kiumbe, yani vurugu.
hivi ndivyo tuna bimaana tunasema mambo ambayo hatuyatendi. Na hizi ni sifa za wanafiki, yakuluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, bimaana zungumza midomoni yale ambayo mioyoni mwao hayapo. Kalimatu la ilaha illa Allah inatuhukumu sisi tumwabudu ibada zetu ziwe ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na inatuhukumu sisi kusithubutu kumshirikisha na yoyote. Maanaha la ilaha illa Allah maanaha al-ibadatu lillahi subhanahu wa ta'ala, ibada ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wa ghayru Allahi in ubida fabibati, wa ghayru Allahi in ubida fabibati, na asiyekuwa Allah iwapo ataabudiwa huyo ibada hiyo ni batil, iwapo ataombwa, iwapo atategemewa, ibada hiyo inakuwa ni batil. Insha Allah Taala, kitu ambacho tunachoambiwa hapa ni hicho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala akajifisiri vizuri, mabuduni Mola wenu aliyewaumbanyie na waliokuwa kabla yenu, ili mpate nini? Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, muwe watu ambao wanaokwenda kama vile walivyotakiwa waende, na ili mpate usalama kwake yeye Allah Subhanahu wa Taala. Tume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi inazungumziwa na Muadh ibn Jabal, anasema kuntu radifa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari. Faqala ya Muadh atadri ma haqqu Allah ala al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah, akamwambia ila Muadh, unajua haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja na haki ya waja kwa Mwenyezi Mungu? Muadh anajua, kamuuliza Muadh akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua. Mimi sijui haki ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu waja, sijui. Lakini na haki ya waja nayo kwa Mwenyezi Mungu pia sijui. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kumwambia Muadh kwa faida ya wote. Akamwambia haqqullahi 'alal 'ibad an ya'buduhu wa an la yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah juu ya waja ni waja wamwabudu, wampwekeshe na wala wasimshirikishe na chochote. Wa haqqul ibada ala Allah alla yu'adhibuhum wa hum la yushrikuna bihi shay'a, na haki ya waja juu ya Allah ni Allah asiwaadhibu hawa waja iwapo wao watakuwa si wenye kumshirikisha na chochote yeye. Kwa maana Mwenyezi Mungu ana haki juu ya waja wake, ya waja ya kuabudiwa peke yake, ili haki yake ibada hiyo ndiko yote mwingine. Lakini waja kama watatekeleza majukumu yao wakamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ni mwabudiwa peke yake, na Allah naye hatakuwa na haki ya kuadhibu na kuwatesa waja wale katika maisha yao, kuingiza yani uzito uzito katika maisha yao ya kidunia, si haki, haitakuwa ni haki ya Allah. Kwa sababu gani? Na wala hatoadhibu kesho akhera, ni kwa sababu gani? Mwenyewe katangaza sema inni ibn Adam inni haramtu dhulma ala nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema, ewe mwanadamu, mimi nimeharamisha dhulma nafsi yangu, nimejiharamishia dhulma mimi mwenyewe Mola wenu, nimejiharamishia nini? Dhulma. Waja'altuhu bainakum harrama, na hiyo dhulma nikaifanya kwenu nyinyi ni haramu. Fala tadhalamu mtudhulumiana, kwa maana kaiharamishia nini? Mwenyezi Mungu kwake ni haramu kumadhibu mtu anayemshukuru, ni haramu kwake. Yaani kadhimata itakuwa ni wa ma rabbuka bidhallamin lil'abid, hakuwa Mola wako ni mwenye kudhulumu nini? Waja, mja ambaye anemtumikia alafu amadhibu, mja ambaye anemtumikia vizuri, anayemwabudu, anayemjali, anayemjua, anayemtii alafu amtesa, hapana, hiyo si haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo hili kwake ni haramu, lakini akasema hili jambo la dhulma kwenu pia nimeliharamisha. Na wala msidhulumu, dhulumu asitokee kumbe mwanadamu akamdhulumu Mola wake kwanza. Kwa sababu gani? Akala ugali wa Mola, akanywa maji ya Mwenyezi Mungu, akaenda upumzi na pumzi ya Mwenyezi Mungu, alafu akakosa kumtumikia, hiyo ni dhulma. Anamdhulumu nani? Allah. Na dhulmu ya Allah haimfanyi chochote Allah, bali itarudi kwake, itakuwa laki azira inna Allah la yadhulumu nnasa shay'a walakinna nnasa anfusahum yadhulumu, Mwenyezi Mungu hawadhulumu watu chochote isipokuwa watu wanafanyaje? Wanadhulumu nafsi zao. Kwa insha Allah Taala, haya yote ni yani aya na hadithi tunazozisoma ni kwani kuonyeshana, kukumbushana katika khutba zetu, lengo la Allah sisi ni wanani, na huyo ambaye ni wa kwake sisi anataka nini, katuumba kwa sababu gani? Lengo ni kwamba katuumba ili tumpwekeshe katika ibada, tumwabudu yeye peke yake bila ya kumshirikisha chochote,
chochote kile, na kama tutafanya hivyo tutafaulu na ulimwengu wetu na akhira yetu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma irda anil khulafa al arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'ir as sahabati ajma'in ridwanullahi alayhim ya rabbal alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وعدل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم ربنا اجعلنا من الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا اجعلنا من المتقين الأخيار يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخير فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يعمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.